Komanda. Eh? Nataka tuanzishe chama yenye tutakuwa tunachanga kila mwezi. Kuna kitu ama ni mdomo tu peke yake. Ni chama kuinua mahasla kama sisi. Sasa kama wewe ni hasla, you don't have money. Where do you want money? Where do you want to get money? From where? Si mtu anatafuta ama hata anaweza fuliza. Kama una pesa wachana kuhangaika, unapuliza nini? So unaonaje hiyo story? Hiyo wachana nayo hiyo. So hauta tujoin? Iwezekani hiyo. No. By the way kitu inaweza tusaidia sana. Wewe na wewe kama hauna masikio. So unajiona uko na pesa sana. Amwezi pelekana na mimi. Unajua tunaweza kutoa kwa imbogi yetu. Simu ni mese ama mnipeleke kule mtaka kunipeleka. What did you say? Simu ni mese ama mnipeleke kule mtaka kunipeleka. Unaweza afford daktari wa akili. Wewe ni sumbua sana. Kama mimi ni sumbua, bloko simu yangu ama uandike sumbua. Tuliza hasira bana. Don't try to call me. Awe kwenda bana. Mjinga wewe.